Fungua Biblia kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 28. Tutasoma mstari ule wa 10. Isaya sura ya 28, tutasoma mstari ule wa 10. Ninaomba rafiki nisaidie kusoma. Haleluya, nitasoma kwa jina la Bwana. Amen. 28:10 nasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo, huku kidogo. Asante. Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na kule kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuyafanya mambo yote kuwa mapya kutatuhitaji kutembea juu ya amri, na sio amri tu, bali ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, na kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Mungu yapo kwenye kanuni zake, na Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwenye wiki hii nitaongea na wewe kwa ushuhuda wa sasa. Unajua wakati mwingine tukitoa shuhuda za zamani, mtu mwingine anachelewa kuamini, lakini nitakutolea shuhuda za sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Za watu ambao wapo, na wengine hata mchungaji anawafahamu. Kwa kuwa nimefanya research tukiwa tunachunga pale Arusha kama wachungaji wasaidizi, nilitembea kwa baadhi ya watu ambao Mungu amewatendea mambo ya ajabu. Nikaenda nikawa nikizungumza nao waniambie maisha yao yalivyokuwa toka walipoanza na hapo walipofika. Ni nini kimewasaidia kufika hapo? Nimekwenda kwa watu watatu ambao walianzia chini. Mmoja alikuwa ni mbeba zege. Yeye alikuwa ni saidia fundi anabeba zege. Jamani amina. Nataka kuambia jambo moja. Mungu ni Mungu wa baraka. Na Mungu habariki kidato. Mungu anabariki nafsi iliyomjua. Yaani usifikiri kwa sababu hujasoma basi hauna nafasi ya kumiliki na kutawala pamoja na Bwana. Ukisoma itakusaidia kuyafikia hayo kwa wepesi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa kweli Mungu anapokusudia kumbariki mtu, Mungu huwa anabariki ile nafsi iliyokubali kumjua yeye. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kwenye semina hii usijione kwamba wewe hata kama haujasoma, kama nafasi ya kusoma ipo, soma. Jana nimefurahi sana yule binti hapa. Anasema alikuja kama house girl lakini sasa hivi anamiliki degree moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata wewe unaweza, kama hujasoma unaweza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tutatembea kwenye kanuni na nikikupa ushuhuda moja baada ya mwingine. Na leo nitaongea polepole sana kwa kuwa nina vitu ambavyo natamani kisikupite hata kimoja. Na pia nilikuwa namwambia pastor kama wana rekodi nitafurahi sana, ili wale ambao hawapo najua tu lazima wataulizia na watatafuta kujua. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa kuwa ni amri juu ya amri na kanuni juu ya kanuni, semina yetu itakuwa tunajifunza juu ya kanuni za kuyafanya yote kuwa mapya. Kwenye mabano utaweka kuishi juu sana katika ulimwengu ulio chini sana. Kanuni za kuyafanya yote kuwa mapya. Kwenye mabano utaweka kuishi juu sana katika ulimwengu ulio chini sana. Ukishamaliza kuandika
utaandika kanuni ya kwanza. Na kanuni nyingi kweli kweli. Naomba Mungu anisaidie niweze kuzisema zote Potter's House. Ninaamini na Mungu amenishuhudia kwamba amenituma kwa makusudi kabisa kwa watu wa Potter's House. Hallelujah. Na tulipo hapa na washirika wetu kule ambao mpendwa wako kwenye maombi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yaani hawatoki kwenye maombi mpaka saa 1:30. Wameanza saa 10 wanatuombea hadi saa 1:30 wako kwenye maombi ndio watatoka baada ya saa 1:30. Bwana asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu iko pamoja nasi mahali hapa. Kanuni ya kwanza andika. Kubali kuchongwa. Kubali kuchongwa. Kanuni ya kwanza, kubali kuchongwa. Kitabu kile cha Petro wa kwanza, sura ile ya pili, mstari ule wa kwanza hadi wa tano. Waraka wa kwanza wa Petro 2:1-5. Nisaidie rafiki yangu. Nitasoma, inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote, na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu ya roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa kuzingatia ni mstari ule wa 5 anaposema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Biblia inasema ya kwamba sisi ni mawe na tumejengwa ni ukuhani mtakatifu tupate kutoa dhabihu zinazokubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ametoa mfano wa nyumba iliyojengwa kwa mawe. Nitakurudisha nyuma kidogo kwenye historia ya Biblia. Mwanzo nyumba zilikuwa zikijengwa kwa mawe na miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilijengwa kwa mawe na miti. Na miti ambayo ilitumika ilikuwa ni miti kama misonobari, miberoshi na mierezi. Lakini wakati huo huo pia mawe yalitumika kujenga nyumba za wakati ule. Na utaona huko mbele kwa maandiko. Lakini miti hii pia ilikuwa ina sifa. Unapotaka kujenga nyumba walikuwa wanataka miti iliyonyooka, miti iliyo imara, lakini pia miti iliyo mirefu kwenda juu. Tutaona baadaye hapo Suleimani wakati anamjengea Mungu nyumba, ile nyumba ilikuwa ina urefu wa mikono takribani 30 kwenda juu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kama walijenga kwa miti, miti ambayo ilitumika pale ilikuwa ni miti mirefu. Na Biblia ikisema mikono 30 sio mkono mmoja, ni mikono nafanya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni mikono 30. Lakini pia walipojenga nyumba kwa mawe, hawakuchukua mawe tu. Walichukua mawe yenye sifa hizi. Kwanza yalikuwa sharti yawe mawe ya mlimani. Mawe ya mlimani. Lakini pia yalikuwa lazima yawe mawe magumu au imara. Na tatu, yalikuwa lazima yawe mawe yaliyochongwa. Lakini nne,
yalikuwa ni mawe ya thamani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema kwamba sisi ni mawe, tumejengwa katika nyumba ya Mungu, tutoe dhabihu zinazokubaliwa, utanielewa baadaye hapo mbele. Naomba tusome Wafalme wa Kwanza sura ile ya tano. Wafalme wa Kwanza sura ile ya tano, mstari ule wa 15 hadi wa 18. Wafalme wa Kwanza 5:15 mpaka 18 inasema, Sulemani alikuwa na wachakua, nitaanze nasema, Sulemani alikuwa na wachukua mizigo 70,000 na wakatao miti 80,000 milimani. Na maakida yake Sulemani waliokuwa juu ya kazi 3,300, wasimamizi wa watu waliotenda kazi. Mfalme akaamuru, nao wakaleta mawe makubwa, mawe ya thamani, ili waweke msingi wa nyumba kwa mawe yaliyochongwa. Na waashi wa Sulemani na waashi wa Ilamu na Wagebali wakayachonga, wakaweka tayari miti na mawe ya kuijenga nyumba. Asante, Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona maandalizi ya kuijenga nyumba ya Mungu yanafanyika. Na Sulemani alikuwa na watu wengi sana kama mafundi, ambao walikuwa ni mafundi wanaangalia mti kwamba mti huu unafaa kwa kujengea. Lakini pia waliangalia mawe, kuna watu special ambao walikuwa ni watu wanaoshughulika na uchongaji wa mawe. Nao pia alikuwa nao. Kwa hiyo akawaandaa watu hao. Wengine wakaenda, utaona pale mbele kwamba kuna mahali alifika Sulemani, akaenda akaomba miti, kwa kuwa katika nchi yake palikuwa hakuna miti mizuri. Alienda kwa mfalme mwingine akaomba miti kwa kununua. Yule mfalme akampatia miti ya miberoshi. Sulemani akatuma watu wakaenda wakaikata ile miti wakaileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia palikuwa na wataalamu wa kuyachonga mawe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo mawe ambayo yanatumika kujenga nyumba ya Mungu sio mawe ya kawaida. Ni mawe ambayo tayari yamekwisha kuchongwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo sisi kama mawe, maandiko yanasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili kwamba ninyi nanyi kama mawe mmejengwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hapa Petro alikuwa ananukuu hekalu lile la kwanza ambalo lilikuwa linajengwa kwa mawe. Kwa hiyo anawaita Wakristo kama mawe ambayo yamejengwa katika nyumba ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa nisikilize. Haya mawe ni lazima yachongwe ili yafae kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Ili Mkristo awe Mkristo mzuri, aweze kutoa dhabihu ambazo zinakubaliwa na Mungu, ni lazima awe ni Mkristo ambaye amechongwa. Bila kuchongwa, unaweza kuwa ni Mkristo ambaye unatoa dhabihu lakini hazikubaliki. Maandiko yanasema ili tupate kutoa dhabihu ambazo zinakubaliwa na Mungu. Wapendwa, niwaambie kitu cha ajabu sana. Sio kila ibada Mungu anayekubali. Nitafundisha nafikiri kesho kutwa mambo matano katika ibada. Maana moja ya kanuni ni kurekebisha ibada yako. Bwana asifiwe sana. Sio kila ibada Mungu anayekubali. Sio kila ibada Mungu anayekubali. Hapa nasema tumejengwa tupate kutoa ibada inayokubaliwa na Mungu. Kama iko inayokubaliwa, maana yake ni kwamba zipo ibada ambazo hazikubaliwi na Mungu. Lakini watu wanasema nimeenda kuabudu, ila Mungu hajakubali hizo ibada. Sasa tuangalie, kwa nini mawe ni lazima yachongwe? Kwa nini mawe lazima yachongwe? Kwenye masharti ya ujenzi wa nyumba ya Mungu wakati ule, palikuwa hapatakiwi kusikika kelele. Haleluya. Yaani sio huyo anapiga nga nga anagonga huku, hapana. Walipokuwa wanajenga nyumba, walipaswa waijenge na kelele zisije zikasikika. Sasa naomba tusome kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 7, utaelewa vizuri. Wafalme wa Kwanza 6:7.
Wafalme wa kwanza 6:7 inasema na nyumba ilipokuwa ikijengwa. Sikiliza. Hapa tayari mawe yameshachongwa. Yameshaletwa site. Na mawe hayachongewi site. Utaona baadaye mawe yanachongewa wapi. Hapa tayari mawe yameshaletwa yako site, eneo ambalo nyumba ya Bwana inajengwa. Sasa ndo anasema hivi, na nyumba ilipokuwa ikijengwa, endelea. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni. Yaliyokwisha kuchongwa chimboni. Wala nyundo, wala shoka, wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa isipokuwa ikijengwa nyumba. Ilipokuwa ikijengwa nyumba. Unasikia? Kwa nasema na wakati nyumba ilipokuwa ikijengwa, ilijengwa kwa mawe ambayo yalikuwa tayari yameshachongewa kule chimboni. Haleluya. Kwa hiyo wakati nyumba inajengwa, sauti ya nyundo wala ya shoka wala ya chombo chochote cha chuma haikusikika wakati nyumba ya Bwana ilipokuwa ikijengwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na hii ndio sababu mawe ilikuwa ni sharti kwamba yachongwe kwanza kabla ya kupelekwa site. Wapendwa, nataka niwaambie, haleluya, mimi ni mmoja tu miongoni mwa wafundi alionao wengi mchungaji Timothy Mwita. Pengine mimi ni fundi wa kuchonga mawe na nimekuja kuchonga jiwe mahali hapa. Pengine mimi ni fundi wa miti, nimekuja kuweka miti sawa sawa mahali hapa. Lakini miti sharti ichongewe huko porini, mawe sharti yachongewe kule chimboni. Mawe hayachongewi site. Baadaye nitakuonesha site ni wapi na chimboni ni wapi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa maandiko yanasema ya kwamba ilipokuwa ikijengwa nyumba ya Mungu. Hii mimi napenda sana. Anasema haikusikika sauti. Chombo chochote, kiwe cha chuma, iwe ni shoka au ni nyundo. Kwa nini? Kwa sababu mawe yalikuwa tayari yameshachongwa chimboni. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hapa tulipo tuko chimboni. Hapa tuko chimboni. Kwa nini? Kuna mahali Mungu anawapeleka Potter's House. Nataka nikwambie, wacha nikwambie, maisha ya mwanadamu, maisha ya Mkristo, kuna wakati maisha yako yanapita chimboni. Yanapita chimboni ni mahali ambako unatengenezwa, unachongwa, unawekwa sawa sawa, kwa kuwa kuna mahali Mungu anakupeleka site kwa ajili ya kazi yake. Sasa ukifika kule haitakiwi kusikia sauti ya manunguniko ya mtu yeyote. Jamani, amina. Wakristo waliochongwa chimboni, hata Mungu anapowabariki ni Wakristo ambao wanajua namna gani ya kumtumikia Mungu wao, kwa kuwa wamechongwa toka wakiwa chimboni. Haleluya. Kwa hiyo mawe yalichongwa chimboni, yakapelekwa site, nyumba ikajengwa bila hata kelele ya nyundo wala shoka kusikika. Mafundi walikuwa kazi yao ni kuchukua, ni kupanga tu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hapo yani, unajua itafika mahali tunaona hapa, tunaona hitaji la viti, si ndio? Baada ya vile viti kutoka, nafasi imeonekana. Sasa washirika ambao wameshapita chimboni, wameshachongwa, hawatasubiri pasta waambie fulani nunua viti. Mungu atusaidie sana. Hatutasikia kelele yoyote. Yaani kimya kimya atatoka mtu aliyechongwa, atakwenda mwenyewe dukani, atakwenda ataleta viti, ataviweka pole pole bila kelele kusikika. Ndicho ambacho Mungu anakitaka kwa watoto wake. Tufike mahali ambapo tuna uwezo wa kumtumikia Mungu bila kupigiana kelele. Lakini mambo hayo hutokea kwa watu ambao tayari wamekwisha kuchongwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na Mungu huwa anatuchonga kabla hatujafikia kwenye level fulani ya maisha. Jamani, amina. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kabla Mungu hajayafanya yote kuwa mapya kwenye maisha yako, atakuchonga kwanza. Atakutengeneza. Kuna vitu unavyo, yani unajua kama tukikupima katika ulimwengu wa roho, umekaa una pembe pembe. Yani kuna hii imetoka hivi, kuna hii imeenda hivi, hii imekaa. Sasa Mungu lazima akuchonge
ili unapowekwa kwenye nyumba ya Bwana ukisimamishwa namna hii, akiweka ile inaitwa nini, timanzi. Walikuwa wanatumia timanzi, wakiweka timanzi namna hii imenyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Imenyooka. Kwa nini? Kwa sababu umechongwa, umeshaandaliwa. Hakuna kelele. Jamani, amina. Chimboni ni maeneo kama haya. Mungu huwa ana kawaida ya kumuandaa mtu kabla hajammilikisha. Huwa ana kawaida ya kumuandaa, iwe ni mchungaji, mtumishi yoyote, iwe ni Mkristo. Kuna levo za maisha hautazifikia mpaka kwanza umechongwa. Kuna viwango vya pesa hautamiliki mpaka ufike mahali ambako Mungu anakuamini unaweza kumiliki bila kiburi. Fungua kitabu kile cha Methali sura ya kwanza mstari wa 32. Methali 1:32, nisaidie rafiki yangu. Methali 1:32 nayo inasema, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Kumbe kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, lakini pia kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Mungu hawezi kumpa mtu kitu ambacho kitamwangamiza. Unajua, ukijitazama sasa hivi unaweza ukafikiri uko sawa sawa. Mungu atusaidie sana. Lakini kuna kiwango cha pesa ukikishika, kuna level ya baraka ukimiliki, kichaa kinainuka. Yaani utajua kwamba kumbe wewe kupo ni kichaa. Ila kilikuwa kimetulia. Yaani kuna viwango vya pesa ukipata tu, utajua wewe ni mtu wa namna gani haswa. Sasa ndio maana Mungu anapenda kumuandaa mtu mapema. Hakuna utakachomiliki ikiwa hujaandaliwa kukimiliki. Chochote ambacho unakwenda kumiliki, Mungu atakuandaa kwanza. Jamani, amina. Mungu aliwapeleka wana wa Israeli jangwani, akawazungusha. Palikuwa na sababu nyingi sana kwa nini alifanya hivyo. Alitaka awafanye kuwa tayari ili wafike kwenye nchi ya ahadi, wasije wakamsahau Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna Mungu atakuchonga kwanza. Na moja ya agenda kubwa kwa Mungu kwako mwaka huu, lazima atakuchonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mawe huchongewa chimboni. Yaani wakati mtu ameshabarikiwa, sio wakati wa kumsaidia. Nasikia? Kama kuna washirika wagumu kusaidika, ni wale ambao wanafikiri wana uchumi kuliko mchungaji. Wana uchumi kuliko mtu yoyote pale kanisani. Kuwasaidia watu wa namna hiyo huwa inakuwa ni changamoto sana. Mungu atusaidie sana. Kuna shirika mmoja yuko pale kanisa la Arusha. Pastor anamfahamu. Mungu amembariki sana. Kwa kweli, kwa kubarikiwa amebarikiwa. Kuna siku tulikuwa tunaongea naye, alikuwa ametubariki kitu fulani na familia yake. Wamekuja nyumbani kwetu kule Tabora kutoka Arusha. Wakatubariki sana. Samke wangu akasema, naomba niwaombee baraka. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya maisha yangu, nikamwona Mkristo ambaye anakataa kuombea maombi ya baraka. Akasema, "Pastor, no. Mungu amenibariki sana. Ninakuomba niombe hivi." Sikia. Akasema, "Ninakuomba niombe Mungu anifungue macho, anionyeshe nipeleke wapi alivyonibariki." Mkristo. Haleluya. Yaani mke wangu huyo hapo alizuiwa kuomba. Akasema, "Niombe kwa Mungu anionyeshe hivi vitu alivyonibariki nivipeleke wapi. Hayo ndio maombi ninayohitaji kwako." Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu. Sasa ufika hiyo level,
Lazima upite kwenye kuchongwa kwanza. Hallelujah. Jina la Yesu libarikiwe sana. Huyu mtu alikuwa anauza biringanya. Huyu mtu alikuwa anauza mapapai. Anapeleka sokoni papai, papai. Anapeleka sokoni. Huyu ni moja ya watu ambao tumewafanyia mahojiano na mke wangu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tulikwenda kwao kuongea nao. Wakaanza kutuelezea historia ya maisha yao. Lakini nikagundua kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu sana. Yule mtu anasema hivi. Anasema kuna wakati tuliishi maisha magumu. Wewe fikiria pale Arusha. Arusha kuna baridi sana. Asa miaka hiyo wakiwa washirika hawana chochote pale kanisani. Anasema siku mke wangu amejifungua ndio siku nimekandika nyumba yangu ya udongo. Atafikiria nyumba ya udongo Arusha, alafu mke amejifungua, alafu anakaa ndani ya hiyo nyumba. Wale ambao wamekaa Arusha unajua baridi ya Arusha. Asa mke wake anakaa hapo, nyumba ni ya udongo. Amejenga mwenyewe, amekandika. Na mke wake ni mzazi kajifungua, anampeleka wapi? Anasema nilikuwa na mipapai yangu na nalima bustani ya biringanya zile. Ndio nachukua napeleka sokoni pale soko kuu, anauza apate pesa ya kumtunza mke wake. Akaniambia tena, sasa itakusaidia. Jamani amina. Amen. Itakusaidia. So nataka kuyafanya yote kuwa mapya. Ni kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Ni amri juu ya amri, amri juu ya amri. Akatuambia hivi, akasema toka nimeokoka. Hapa ndipo aliponichosha. Akasema sijawahi kuacha kutoa fungu la 10. Toka ameokoka. Hajawahi kuacha kutoa fungu la 10. Alafu akasema nilikuwa namuomba Mungu kwenye maisha yangu. Kila anachoniambia mchungaji wangu lazima nikifanye. Mimi ni shahidi wa hilo. Kama kuna washirika wenye nidhamu pale kanisani, yule baba ni tajiri, tuseme tajiri wa kwanza pale kanisani, lakini ndio mtu ana nidhamu kuliko hata masikini. Hujanielewa? Yaani akiwa na safari yake, akiitwa na mchungaji kuna kazi hapa, safari yake anaahirisha. Hata kama na tiketi ya ndege, ana cancel, anabaki kufanya kazi ambayo mchungaji amempa. Ana nidhamu isiyo ya kawaida. Juzi nilikuwa naongea naye, kuna pastor mmoja aliniomba niongee naye aende kanisani kwake, na haendi kila mahali. Mungu atusaidie sana. Haendi bila ruhusa ya mchungaji wake. Nikampigia nikamwambia pastor fulani, bwana naomba rafiki yangu uende ukafundishe kule kanisani kwake. Akaniambia mwambie aongee na askofu, maana nimeachiwa kazi. Sasa hivi sitasafiri mwezi huu wote, nina kazi askofu amenipa ambaye ni mchungaji wake sasa kiongozi. Kwa hiyo ninaifanya hii kazi hapa kanisani mpaka ikamilike. Kwa hiyo asubuhi anawasha gari anapaika kanisani hapo mpaka jioni anafanya kazi aliyopewa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nidhamu ya hali ya juu. Kuna wakati fulani alikuwa askofu mchungaji wetu ana gari ana RAV4. Zile za zamani zile. Alafu mke wa huyu mpendwa ana Prado. Sasa ikawa askofu akienda kwenye vikao anazima gari ile ya mke wa huyu mpendwa. Sasa kumbe wao kile kitu kikawa kinawaumiza. Kumbe inakuwaje mchungaji anazima gari kwetu? Wakafanya kwa siri. Wakaagiza gari Japan. La milioni 350. Waka press order. Wanajua pastor anapenda magari meusi. Walipata hiyo gari lakini ikawa rangi nyeusi hamna, kwa hiyo wakaweka special order. Ile gari ikatengenezwa. Pastor rafiki anaifahamu. Siku ya likizo za wachungaji ile siku za ile wiki ya wachungaji mwezi wa 12, wakamwambia pastor, tumekuandalia hoteli Dar es Salaam, tunaomba uende ukapumzike. Yani wao kama familia wakaandaa tiketi ya ndege ya mchungaji na mke wake, wakaandaa hoteli atakayofikia, atakachokula na nini, wakamleta Dar es Salaam huko. Kumbe Dar es Salaam huko wameshamuandaa mtu ana zile funguo za ile gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pastor akaja anajua anakuja kupumzika.
alipokuja mgeni aliyempokea akamwambia naomba njoo. Akamfuata. Akamwambia naomba shika hizi funguo. Akaambiwa fungua hapa. Anasema nilipofungua nilikimbia kwanza nikarudi hotelini kaenda nikalia kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu ni Mkristo ambaye amechongwa kuanzia mwanzo. Ametengenezwa wapendwa. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu mno kwa watoto wake. Nidhamu ya huyu mtu ni ya ajabu mno. Huwezi kumdhania na uwezo alionao. Tangaza maombi, hutamkosa kwenye maombi. Tangaza mkesha, hutamkosa kwenye mkesha. Wakati mwingine anakesha na familia yake. Yaani wengine hata ambao hawana pesa hawakeshi. Yeye na familia yake anapaki gari pale, anakesha ndani kanisani mpaka asubuhi. Kuchongwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kubali kuchongwa. Kuna vitu vingi hatutaweza kuvifikia. Wapendwa, ili kuyafanya yote kuwa mapya, tunahitaji kutembea kwenye nidhamu ya hali ya juu. Lazima tumwamini Mungu kwa viwango vya juu sana. Mungu hana shida na sisi kabisa. Shida iko kwetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu, kuna wakati fulani tukiwa pale Arusha, nilipewa kazi na mchungaji kiongozi ya kufanya research ya somo fulani juu ya dhabihu, ambayo pia nitafundisha hapa kwenye siku za mbeleni. Kwa hiyo nilipewa room, nikawekewa budget na kanisa, nikapewa vitabu, nikaa nakaa mahali maalum kwa wiki nzima nichunguze umuhimu wa sadaka ile ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikawa napitia kwenye historia, naangalia, nikapata lile somo langu kwa ujumla, nikapewa wiki nzima kanisani ya kupresenti lile somo. Nilipofundisha, kuna vitu niligundua. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikumegee kidogo. Umeshawahi kusikia Biblia inasema hivi, mnaniibia zaka na dhabihu. Lakini umewahi kujiuliza kwamba dhabihu inaibiwaje? Pengine pia hujawahi kufundishwa wizi wa dhabihu. Lakini niligundua kwamba kumbe hata dhabihu inaibiwa. Mungu hasemi uongo. Mungu anasema mnaniibia zaka na dhabihu. Kwa nilienda nikafundisha, na nilipofundisha lile kanisa lilibadilisha mtindo wa utoaji. Na mapato yetu yalishuti sana. Ilikuwa wakati huo sadaka kwa Jumapili moja ilikuwa kama milioni 4 wakati huo, kabla ya hilo somo. Lakini nilipofundisha baadaye, Jumapili ya kwanza tulipata mapato zaidi ya milioni 12. Jamani amina. Jumapili ya kwanza sadaka tu, sadaka ile ya dhabihu, milioni 12. Sasa tukawa tumepitisha kwamba kuanzia wakati huo Mkristo kamili lazima awe na bahasha tatu. Bahasha ya kwanza atakuwa na bahasha ya zaka. Bahasha ya pili atakuwa na bahasha kwa ajili ya dhabihu. Na bahasha ya tatu atakuwa na bahasha kwa ajili ya umisheni. Jamani amina. Na dhabihu ni sadaka ambayo haiandaliwi Jumapili au Jumamosi jioni. Dhabihu ni sadaka ambayo ilipo zaka, dhabihu ipo. Hujanielewa? Ilipo zaka, yani unapotoa zaka usisahau umeacha dhabihu. Kwa ukitoa zaka peke yake ukasahau kutoa dhabihu, kuna kitu umeiba. Ndio maana Mungu anasema umeniibia zaka na dhabihu. Okay, nitakufundisha baadaye, lakini nataka niseme nini. Tulipofundisha yule huyo mzee, pasta naomba umlete hapa siku moja, maana pia ni rafiki yake. Kuanzia wakati ule amekuwa akitembea kwenye uaminifu kwenye lile somo, na mpaka leo anafundisha heshima ya madhabahu. Akileta sadaka yake wanatembea na bahasha na mke wake. Akitoa sadaka yake, unaweza kusema ametoa mchango wa kitu fulani.
lakini ni dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kila mahali anapokwenda anafanya hivyo. Hata kama sio kanisani kwake, alienda kule Kahama akatoa sadaka. Baadaye wazee wa kanisa wakamfuata. Hii ni nini? Wakaenda wakamuuliza, hii umetoa ya nini? Akamwambia ni sadaka. Akasema sadaka. Maana bahasha, unajua bahasha kuna ile ambayo inatengesheka eh? Inajikunja hivi, si ndio? Kuna bahasha hazijikunji, zinachanika. Kuna bahasha ukipewa haijikunji, si ndio mchungaji? Eh? Kwa nyingine unaweza kukunja mara 7, 1, 2, 3, 4, yani inakunjika tu. Sasa bahasha yake akitoa sadaka haijikunji. Kwa wazee wa kanisa wakashtuka, wakasema hizi hela ni za nini? Kumbe mtu ametoa dhabihu. Haleluya. Lakini ni mtu ambaye amechongwa. Na wakati Mungu anamchonga haikuwa rahisi. Wapendwa, kuna wakati huyo mtu alipita mahali pagumu, kanisa lilimtenga. Wakamuita mwizi. Watu wakamfuata mchungaji, mtenge huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Kumbe Mungu anamchonga mtu wake. Jamani amina. Wakati wa kuchongwa sio wakati mtamu sana. Wakati mwingine ni machungu unapitia, lakini lazima upitie hapo. Maana pengine kuna kiburi kimejificha ndani. Mungu ana namna nyingi sana za kuondoa kiburi kwa mwanadamu. Kwa walipitishwa mahali pagumu. Siku ambayo anakuja kuwaambia ukweli, kanisa tulikuwepo pale kanisani. Ilikuwa ni aibu. Pasta, ilikuwa ni aibu siku hiyo. Asa Mungu ameshambariki, ameshamuinua, akaja akawaambia. Maana ilitokea kesi moja, alipewa fedha na watu aagize mizigo Dubai. Lile kontena likapotea na palikuwa pana pesa za kanisa za vyombo. Watu hawakumuelewa, aliibiwa. Akaambia, pendwa, nimeibiwa. Watu wampeleka mpaka polisi, na wengine ni wapendwa. Walimletea polisi, akakamatwa, akapelekwa ndani. Anawaambia, nimeibiwa wapendwa. Kumbe Mungu anashughulika na mtu wake. Haleluya. Wakainuka watu kumuinukia. Yule bwana akalipa mtu mmoja baada ya mwingine, akitafuta hivi analipa. Analipa, akamaliza. Alipomaliza akamchukua mchungaji, akamwambia twende Dubai. Akamlipia nauli mchungaji yeye mwenyewe. Akamwambia, pasta, ili uniamini tena, twende na wewe Dubai ukahakikisha. Akaenda mpaka kwenye ofisi ambazo aliagiza mzigo, akampeleka mchungaji ya ofisi kwa ofisi. Wakati akamwambia, ni kweli ule mzigo ulifanyaje? Ulipotea. Haleluya. Haleluya. Lakini hapo ni Mungu alikuwa anashughulika na mtu. Mungu alikuwa anamchonga mtu wake. Leo huyo mtu ni mnyenyekevu, lakini ni kwa sababu ya maeneo aliyopitia. Mawe lazima yachongwe chimboni. Haleluya. Ili nyumba ya Mungu inapojengwa pasiwe na sauti yoyote kusikika. Maana Mungu ataka nyumba yake ijengwe bila makelele. Haleluya. Unajua kuna mtu akibarikiwa kidogo tu, wanasema pesa kidogo tu, na mwendo umebadilisha. Pesa kidogo tu, wanatupigia kelele, unatufokea. Pesa kidogo tu. Unajua pesa ina kila kitu. Pesa ina mwendo. Pesa ina namna ya kuangalia. Yaani ukiwa na pesa kuna namna za kuangalia. Mtu mwenye pesa inakufundisha kuangalia, inakufundisha kutembea, inakufundisha kuongea. Nye mjaona? Kuna watu wakipata pesa na mwendo unabadilishwa. Hela imeingia. Hela imeingia. Sasa Mungu hataki hayo kwa watoto wake. Wapendwa, tunapokwenda kuyafanya yote kuwa mapya, ni pamoja na uchumi. Mungu anakwenda kuwainua Potter's House. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu anakwenda kuwainua watu wa mahali hapa. Mabinti wadogo mnakwenda kumiliki. Yaani, acha nikwambie kitu. Vijana sikilizeni. Vijana, mabinti, acha kuweka beacon kwa vijana. Mwenyelewa, eh? Unajua kuna mabinti kanisani wanachekesha sana. Nani anakaa anasema yule pale atanioa, yule atakuwa mume wangu. Unamwekea beacon, akija
uwanja ukienda. Yaani unakaa unategeshea kuolewa kama ndo namna ya kutoka kwako. Mungu ana uwezo wa kukutoa vile ulivyo. Usiweke biko ni juu ya kijana. Anaweza sio wa kwako ukaumia. Sisi tumeshuhudia na mke wangu tumeshuhudia kanisa moja kwa rafiki yetu mmoja tumeshuhudia. Binti ambaye alikuwa anamtazamia kijana fulani atamoa, akaweka bikoni asilimia 100 tena za zege, akapiga zege akajua hapa ndio kwangu. Yule kijana akamchumbia binti mwingine tena wa mkoa mwingine. Siku ya ndoa tulipishana naye mlangoni. Mke wangu yapo shahidi. Unajua alivimba. Akashindwa kujizuia. Akadhihirisha hasira zake. Akaondoka akasafiri mbali, hata alikuwa hana safari. Tunapishana naye mlangoni, maana kwenye harusi nilikuwa nimeenda kusimamia. Tunaingia anatoka. Mungu atusaidie sana. Binti, Mungu ana uwezo wa kukubariki vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ulivyo. Lakini kuna maeneo lazima Mungu akuchonge kwanza. Hallelujah. Kwa wapendwa wangu wa Potter's House, tukubali kuchongwa. Yaani kuna vijitabia ukiwa navyo huwezi kumiliki. Hallelujah. Hauwezi kumiliki. Una tabia za kuiba fungu la 10. Acha nikwambie. Hautakaa upate tajiri anayekula fungu la 10. Maisha yako yote. Naambia kweli. Hautakaa umuone. Hautakaa umuone. Yaani kama unaonja fungu la 10 unakula kidogo, hii umetoa kidogo, hii umefanya hivi, yaani wewe unajua kwenye fungu la wabarikiwa haupo. Nimekuwa mkali eh? Mnaniangalia vibaya. Lakini nitaendelea hivyo hivyo. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Moja ya maeneo lazima uchongwe. Acha kula sehemu ya 10. Kama unakula sehemu ya 10, haupo kwenye agano la wabarikiwa. Alafu anayekula fungu la 10 hatafuti, anasumbuka. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote. Anasema acheni kusumbuka, msijitaabishe, tule nini, tuvae nini. Hallelujah. Watu wanaofanikiwa ni wale ambao wanatafuta. Na kutafuta nini? Kutafuta maana yake ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza, wewe ukabaki pale nyuma. Mtu yeyote ambaye amempa Mungu nafasi ya kwanza, huyo anatafuta na atapata. Maandiko yanasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, kama unakula sehemu ya 10, na sehemu ya 10 na namna nyingi ya kula. Kuna mtu ambaye anatoa lakini si sawa sawa, si kamili. Huyo naye pia anakula fungu la 10. Kuna mwingine ambaye hatoi kabisa. Na kuna mwingine ambaye anarusha, yani kuna magepu, moja liko hapa, lingine liko kule, yani anapiga ni. Anatoa hapa, akitoka hapo tena ana kwenda huku. Unakuta ni mwezi wa kwanza unakwenda mwezi wa 5. Ukitoka wa 5 anapiga wa 12, mwaka umeisha. Mimi nawaambia kweli. Kwa watu ambao nimefanya nao mazungumzo, nimeongea nao na ambao ninajua wamebarikiwa na Mungu. Unajua kubarikiwa sio mshahara eh? Tuelewane. Kuna watu wana mishahara mikubwa ila hawajabarikiwa. Mshahara wanakurudisha tu ada yako. Baraka sio mshahara. Baraka ni kulipa mishahara. Jamani amina. Yaani kuwa na mshahara mkubwa sio kubarikiwa.
Na hakuna tajiri aliyeajiriwa. Napenda huu tulivu sana. Muendelee hivyo hivyo. Tonge balisheje. Hakuna tajiri aliyeajiriwa. Alitokea mmoja tu. Anaitwa Yakobo. Na Yakobo alishtuka. Mungu atusaidie sana. Aliajiriwa miaka saba ya kwanza, akaona hapa nazeeka. Akapiga ya pili tena. Baadaye akasema Laban, mimi naondoka. Akamwambia hapana, lakini kina mimi. Akamwambia aha, sasa utanilipa mshahara na utaka mimi. Yaani ukitaka utajirike ukiwa mwajiriwa, panga mshahara wewe. Yaani wewe ndio upange nini? Mshahara. Yakobo akamwambia utanilipa wale wanyama wote watakaozaliwa wakiwa na mabakabaka. Hao ndio watakao kuwa mshahara wangu. Alipokubali tu imekula kwake. Baadaye alifanyaje? Alimfukuza, si ndio? Akamwambia unanizidi. Ondoka, imetosha. Maana alipokubali tu ile mshahara, wale mifugo yote ikaanza kuzaa wanyama wenye mabakabaka. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alikuwa ni mbarika. Zote ambazo alikuwa akufanya kazi kwa ujira bila kupanga yeye, Mungu alinyamaza kimya. Siku aliposema tu yeye anataka mshahara na utaka yeye, ndipo Mungu alipoingilia kati, akamwambia chukua kijiti, kachomeke pale. Kila mnyama atakayepita kwenda kunywa maji, akigusa tu pale, atazaa mwenye marakaraka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jamani, haleluya! Huyo ndio tajiri pekee mwajiriwa aliyewahi kutokea duniani. Nilifundisha kwa rafiki yetu mmoja anaitwa Anaeli mwaka juzi. Somo hili lila kuishi juu sana. Kijana mmoja alikuwa ni mwajiriwa, anafanya kazi serikalini. Alichanganyikiwa. Na mimi nitakukoroga, yani nitahakikisha mpaka naondoka hapa umechanganyikiwa. Yani nitakuchanganya. Nitakuchanganya mpaka ushinde ukaa kwenye kiti. Yule kijana akamwambia mchungaji, mimi naacha kazi. Alikuwa ni afisa tehama wa mkoa. Pasta akamwambia, acha kwanza, usiache kazi saa hizi. Akakaa mwaka ukaisha, sasa naacha kazi. Mwaka juzi ameacha kazi mwezi wa 12. Ndani ya mwaka mmoja, mwezi wa 12, mwezi huu wa 11 nilikuwa pale Geita, alikuwa anamshukuru Mungu, Bwana asifiwe sana, kwamba toka ameacha kazi ni mwaka mmoja. Sasa akiwa kazini alikuwa hata kiwanja hana, afisa tehama wa mkoa. Ameacha kazi, ana viwanja vitatu, ana nyumba, amenunua gari. Ana maduka mawili makubwa. Yeye ndio supplier mkubwa wa stationers pale Geita sasa hivi. Ana duka kubwa la kuuza TV na radio nini ndani ya mwaka mmoja. Juzi alikuwa anatoa shukrani ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, jina la Yesu libarikiwe. Huyu mtu alikuwa analipwa mshahara kwa mwezi. Sasa hivi ameajiri watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huku ndiko mahali ambako Mungu anataka kuwapeleka Potter's House. Lakini wapendwa, lazima niwaambie ukweli kwamba kuna kuchongwa. Lazima mtapitia kwenye kuchongwa kwanza. Kuna vijitabia lazima tuviache. Kuna hali fulani lazima uziache. Yaani unakaa, kuna mambo unayafanya hayafai. Mungu baraka zake hazina zengwe. Yaani Mungu anambariki mtu aliyenyooka namna hii. Aliyechongwa akanyooka namna hii. Maana yeye ni mwaminifu, anatembea na watu waaminifu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu hatembei na wajanja wajanja. Unajua kuna watu wajanja wajanja sana. Mungu hayuko na hao watu wapendwa. Mungu hatembei na watu wajanja wajanja. Wajifanya rafiki wa mchungaji, kumbe mjanja.
una kona nyingi kweli kweli. Lazima hizo kona zinyooshwe kwanza. Mapito yako yanyooshwe kwanza. Yaonekane mbele za Bwana. Na hii ndio sababu kanisa leo, unajua moja ya nguvu ya kanisa lazima tuwe na uchumi mzuri. Cheni niwaambie, wokovu unataka pesa. Kuishi kwenye ulimwengu huu uliochafuka namna hii, unahitajika kuwa na nguvu yako mwenyewe ya fedha. La sivyo utampigia shetani magoti. Unajiriwa kwa muhindi, hakupi muda kwenda kuabudu. Anakuchomea ubani asubuhi mpaka jioni. Sasa utafanyeje sasa? Maana hauna namna. Hauna nguvu ya pesa. Mungu atusaidie sana. Kanisa linahitaji pesa. Neema hii nataka watu wenye pesa. Siku moja pale Arusha, kwa tunafanya harambee ya kununua eneo milioni 700. Eneo dogo tu kuongeza pale kanisani, kuhamisha watu, kuna nyumba kadhaa za kuhamisha hapo, milioni 700. Akainuka huyo mtu ninayekwambia, akasema nitatoa milioni 200. Haleluya. Alafu akasema kama hawatamaliza, amnongoneza mchungaji. Ndio pale nakwambia Mungu hataki makelele. Hataki nini? Makelele. Kama pasta hawatatoa, niambie nitamalizia. Akaondoka zake. Jamani amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hapendagi makelele. Mungu anapenda watu ambao wanaona, wananyanyuka, wanafanya kimya kimya. Hao ni watu ambao wamechongwa, maisha yao yamenyooka, wana uwezo wa kuona uhitaji ulipo, wakauendea, wakafanya kazi, wakaifanya kazi ya Bwana bila makelele. Sasa jamani tuanze mchango hapa. Wewe pale wewe uliovaa nguo nyeupe shilingi ngapi? Mungu hapendagi hayo makelele. Anasema wakati nyumba ya Bwana inajengwa, ilijengwa bila hata sauti ya nyundo kusikika. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nisogee mbele kidogo. Kuna mahali Mungu anawapeleka Potter's House. Na hiyo ni dhahiri. Wapendwa, kwa muda wetu wa utumishi, kwenye historia yetu ya utumishi, popote ambapo Mungu ametupeleka kwenda kuhudumu na tukafundisha hao watu, lazima historia ilibaki. Jamani amina. Lazima historia ilibaki. Yani lazima Mungu anafanya jambo. Na mimi naamini Potter's House, hakuna namna wale watakaosikiliza watakwepa kubarikiwa. Ninamwamini Bwana. Kama nitarudi wakati mwingine tena hapa, nitakuja kukuta shuhuda. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Ni mwaminifu sana. Ni mwaminifu sana. Kwa hiyo kuna mahali Potter's House Mungu anawapeleka. Lakini jambo la msingi sana ni nidhamu. Nidhamu. Usiishi ukiwa kama vile kuku wa kienyeji. Wakristo ni watu ambao wana nidhamu. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza. Wiki hii tuko chimboni. Na ni wiki ya sisi kuchongwa na kutengenezwa ili kuyaendea maisha mapya ambayo tunayakiri mbele za Bwana. Ila ni lazima tujue kwamba adhabu na adabu ni vitu ambavyo haviachani. Neno adhabu. Sikiliza. Naomba ufungue kitabu kile. Fungua Waebrania. Waebrania sura ya 12. Mstari wa 11 nisomee rafiki yangu. Waebrania 12 mstari wa 11 nao unasema kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha. Bali cha huzuni. Lakini baadaye waletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Asante. Wakati mwingine ili kunidhamishwa, ili kupewa nidhamu,
Unaweza ukapita kwenye mazingira ambayo ni kama unapitia kwenye adhabu fulani. Adhabu haijakusudia kuumiza. Jamani amina. Adhabu imekusudia kuleta adabu. Yaani ni kama discipline. To be disciplined. Yaani mtu ambaye anaonywa. Wakati mwingine maonyo hayawi kitu kitamu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa kuna maeneo unaweza ukapitishwa na Mungu kana kwamba Mungu amekuacha, Mungu anakupitisha mahali ambako unasikia maumivu, lakini kumbe kuna kitu anakishughulikia ndani ya maisha yako. Jamani amina. Wakati mwingine Mungu anaposhughulika na wewe, anaweza kupitisha mahali ukasema Mungu umeniacha, Mungu hanipendi. Kumbe Mungu anakupenda, lakini kuna kitu Mungu anakishughulikia kwenye maisha yako. Na sasa kufanya hayo, anaweza akamtumia mchungaji, anaweza akamtumia mtu yeyote kukupitisha. Wakati mwingine ni mpendwa kabisa anainuliwa akusaidie. Haleluya. Anakuwa kinyume na wewe, unasema huyu mpendwa ni shetani. Sio shetani, ni Mungu anashughulika na wewe. Tulia, kaa kwa kutulia, kaa kwa utulivu, Mungu akushughulikie vizuri. Ukitoka hapo utakuwa chombo kizuri. Japo kila adhabu kwa wakati wake haionekani kuwa kitu cha kufurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema ila huwaletea matunda ya haki wale waliozoezwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kigumu kama kujisimamia nidhamu yako mwenyewe. Na watu wengi wanafeli kwenye maisha ni kwa sababu ya kukosa nidhamu wao binafsi. Jamani amina. Kwa kwenye kuchongwa, kuna mahali utachongwa na kanisa. Lakini kuna mahali ambapo lazima wewe mwenyewe usimame na uwe tayari kujichonga wewe mwenyewe. Maana kuna tabia nyingine unazijua mwenyewe, hakuna mtu anayezijua, ila wewe mwenyewe unazijua kwamba unazo hizo tabia na hazifai kwa watoto wa Mungu. Sasa lazima uwe mtu wa msimamo, useme hili hapana, ninakataa. Na uwe na nidhamu ya kutosha kujisimamia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unajua, ukiamua kushinda inawezekana. Kijana ukiamua kusema uzinzi no, ni no kweli kweli. Yaani hakuna atakaye kushika kulazimisha kuzini. Ukishakataa wewe umekataa. Jamani amina. Masa hivi vijana wanajichafua mno. Sasa tunafunga hata ndoa, yani kama Mungu anatuangalia tu, nasema natangaza kuanzia leo hii ndoa mtakatifu, kumbe hakuna utakatifu wowote. Watu wanachakachua maisha. Wakati nikiwa Arusha nilikuwa mchungaji wa vijana. Bwana wewe, nimeona maajabu. Jamani. Kuna maajabu. Kwa kuwa tulikuwa na vijana 800 pale kanisani. Sasa wengine wasomi, wengine wako hivi. Siku moja kijana mmoja ametoka Canada. Binti. Kaja kanisani, "Hi pastor. How are you?" Nikasema, "Eh. Kazi imeanza." "So pastor, I want to come and to introduce my fiance to you. So do you have a chance?" Nikamwambia, "Eh, njoo." Akaniletea mchumba. Niko ofisini nimekaa. Anakuwa, "Baby, this is my pastor." Yaani ameshakuwa baby. Na wakati ndio mara ya kwanza unakuja kumtambulisha mchumba kwangu. Yaani umekaa pale ofisini wananichefua, wananichefua wanavyoitana. Mara amechukua simu, "Check, look at this. Ofisini kwa mchungaji. Nikamwambia, "Acheni ujinga wenu hapa." Yaani kwenda kukaa Canada mwaka mmoja, umekuja umebadilika, umeshakuwa mzungu kabisa. Nidhamu hakuna. Anaongea na mimi kama vile anaongea na mtoto. Nikamwambia, "Hapana, namna hii mimi siendi. Naomba mtulie." "Ehe, niambie." "Oh, huyu ni mchumba wangu." Nikamwambia, "Wewe unatoka wapi?"
naabudu kule kule mahali kanisa letu linaitwa eti kijana anafikiria kanisa lake linaitwaje? Linaitwa, binti akamwambia, na we baby, si linaitwa GIC. Yaani binti ni mshirika wetu, anamsaidia kijana jina la kanisa lao. Baby, na wewe umesahau. Ha? Nikasema wewe kijana, kanilete mchungaji wako kwanza. Mungu atusaidie sana. Mambo kama hayo, hatuwezi kwenda kwenye viwango vingine, kwenye maisha mengine, kuyafanya yote kuwa mapya, tukiishi katika mazingira kama hayo. Wapendwa, Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Alafu Mungu ni mtu mzima. Mungu ni mtu mzima. Si maandiko yanasema ni mzee wa siku? Ni mtu mzima Mungu. Hayo usimwendeki mchezo mchezo. Mungu ni mtu mzima, anaelewa nini unafanya. Acheni mambo ya ajabu vijana. Mimi nimeona vituko, pastor. Nimeona mpaka mtu anamuhonga mchungaji abatizwe usiku. Anahonga. Yaani kijana anahonga mchumba wake abatizwe. Akaleta bonge la simu. Kadhalika simu zimeingia smartphone. Mimi nilikuwa na kasimu kangu mwenyewe hapo sasa. Kakuminya hivi miaka hiyo. Mwenzangu akaletoa bonge la simu kubwa. Kama mpendwa, Mungu akubariki sana. Naona umepata simu nzuri. Kumbe ile simu bana amehongwa. Akambatiza mtu sasa bahati mbaya. Akafukuzwa yule mchungaji, nikabaki mimi kwenye ile ofisi. Mimi sichekechi. Nawaambia. Walipokuja kwangu nikaanza uchumba upya, nikamwambia ulibatizwa lini? Nilibatizwa kule kanisa la Calvary. Calvary, nikanyanyua simu nikampigia Filipo. Pastor, kuna mshirika anaitwa 123 alibatizwa. Hatuna wewe mshirika hapa. Nikamwambia ulibatizwa wapi? Nilibatizwa pale pale. Nikamwambia mlete mzee wa kanisa. Nikampigia mzee wa kanisa simu, hapana, hatumjui. Sijui baadaye wakafanya nini, bwana wakazunguka, baadaye nikaambiwa sawa, huyo alibatizwa kokoko kwenu, lakini alibatizwa siku fulani. Nikachunguza, alibatizwa usiku. Alibatizwa usiku, unataka kufa? Ni mpaka wa mwisho huo. Kama una usije ukaenda jehanamu. Mungu atusaidie sana. Wacha niwaambie, Mungu hadhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yaani ukipanda usanii utavuna usanii. Jamani, amina. Kuna mtu anachongwa hapa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukipanda usanii utavuna usanii. Wewe sio Yesu, usiokoe watu. Jamani, amina. Yaani watu waokolewe na Yesu mwenyewe. Wewe uwe njia tu. Maana sasa hivi kuna michanganyo makanisani. Michanganyo ya ajabu sana. Mambo kama hayo, Potter's House. Kama kweli tunataka tufanye yote kuwa mapya, ni lazima mambo kama hayo tuyaache. Lazima tuyaache. Yaani Mungu hana shortcut. Mungu hana njia ya mkato. Mungu anatembea na watu walionyooka, na njia zake siku zote zimenyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti, unajidanganya. Hakuna mwanaume mzuri kama hajaokoka. Hata ama anakuita baby, anakuita hani, anakuita sijui nini. Hiyo ni majina tu anakuita, na kuna wengine atawaita hivi. Kama hajaokoka, yani maana yake kama hana Mungu ndani yake. Kama hana Mungu ndani yake, utakula joto ya jiwe. Wewe lazimisha tu. Lazimisha. Siku moja
Tulidanganywa na binti mmoja. Sikuwa ninasema haya. Binti alikuja, tena mtoto wa mchungaji. Ametoka kule Dar es Salaam, akaja kule Manyara, katoto tunaishi pale Manyara. Nimepata mchumba, sijui nini, Sasa baba na yeye kwa kuwa anampenda binti yake akaandaa sherehe haraka haraka ya pete. Mchumba anatoka Dar es Salaam. Watu wadaa nyie. Mungu anawaona. Watu wadaa. Yule kijana bwana akaja kutoka Dar es Salaam. Bahati nzuri akafikia kwangu, akapewa pasta akaniambia naomba umpokee huyu kijana ukae naye sababu hana ndugu huko. Kafikia kwetu na mke wangu tukampokea. Sasa bwana Mungu amenyooka na Mungu akaamua kukumbua, anakumbua kwa upe. Kijana akaja hiyo siku, yani ilikuwa ni Jumamosi amefika, kesho ndio sherehe. Sasa yule mama alikuwa ile familia upo ni Wanyiramba, kwa hiyo wametoka Singida watu huko, yani wamekuja Wanyiramba kibao sherehe ya pete. Kwa hiyo kuna muziki hapo unakesha nyumbani kwao, kumejengwa mahema pete tu hiyo. Wake ndio binti wa kwanza kwenye ile familia. Sasa tupo na yule binti pale, yule kijana pale nyumbani. Simu yake ikaisha chaji. Kwangu ilikuwa sijaweka umeme bado. Sanga sasa sababu ni mgeni, ngambia ngoja nikupe simu yangu utumie. Nikampa simu yangu, nikatoa line zangu, nikampa simu yangu. Akaweka line zake, simu yangu ilikuwa nimeweka save to phone message. Kwa hiyo wakawa na chat na yule binti mshirika wetu kwamba muangalie huyo mchungaji yuko makini sana. Asije akakugundua. Naona? Binti anasema hivyo, yani binti yetu anasema hivyo. Yeye akamwambia nakaa naye mbali. Kama lazima atakuuliza maswali. Yani wewe jitenge na yeye mpaka kesho ifike. Asa baadaye nilimpelekea simu yake dukani, kwa tuna duka pale, akaenda kuchajia kule dukani, simu yake ikarudi, nikamrudishia simu yake, nikachukua simu yangu. Nikaweka line, nikashanga message hizo tap, nikaanza kusoma. Bwana we. Simamo ya ajabu nikayakuta kule. Nikasema, "Ala? Kwa mnanikwepa eh?" Nikamwambia kijana, "Mchungaji wako ni nani?" Unajua jambo la ajabu aliyoniambia pastor? Akasema ni Pastor Miamba, yule ambaye alikuwa anaigizaga kwenye wakati huo hata hajawa mchungaji, ni miaka karibia 10 imepita sasa hivi. Nikasema, "Miamba yupi?" Akasema, "Huyu kwenye TV huyu, huyu kwenye TV, huyu anaigiza." Nikasema, "Nipe namba za mchungaji wako." Akanipa. Nikapiga akasema, "Oya, niaje mwana." Nikasema, "Ha? Huyu ndio mchungaji huyu?" Akaambia mimi, akasema, "Oya, unaongea na pastor bwana." Akasema, "Ah, pastor, tumsifu Yesu Kristo." Akasema, "Bado hii sio." Ikabidi niende kwa mchungaji. Nikamwambia, "Mchungaji, hapa hamna uchumba. Huyu ni kanyaboya. Huyu sio mtu, ni tapeli." Tulikaa kikao saa 6 za usiku. Yaani kesho ndio kumekucha sasa. Ndio uchumba wenyewe kesho. Kumbe kijana ni mwizi. Watu wada. Hasa kwenye kikao. Ngoma ilikuwa ni ngumu. Maana tayari wameshaandaa kila kitu, mchele ushachambuliwa, watu wameshatoka Singida, inakuwaje? Na mimi bado nikisimamia msimamo na simamia kweli kweli. Yaani sipimi. Pastor pale akataka kuchekesha na pastor, "Hii hamna. Tunamheshimu Mungu au tunawaheshimu wageni wa Singida?" Hasa unajua hekima wageni, akambia, "Hapa hamna hekima mchungaji. Yaani hapa kanisa litangaziwe. Huyu binti kaleta mchumba ambaye hajaokoka. Kwa hiyo kanisa halitashiriki." Mungu atusaidie sana. Unajua wakati mwingine hizi hekima za kibinadamu zinamuondoa Mungu katikati yetu. Tunafikiri kusaidiana sisi, kumbe Mungu anatuacha. Sasa hayo ndio mambo ambayo Mungu hayataki katikati yetu. Mungu anataka tunyooke, maisha yetu yanyooke wapendwa. Jamani amina. Na nyie mmesema nyie ni Potter's House. Hii ni nyumba ya mfinyanzi, lazima ukubali kufinyangwa. Hii ni nyumba ya mfinyanzi. Kwa unapokuwa hapa lazima ukubali kufinyangwa ili uchukue umbo ambalo Mungu analitaka uwe nalo.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Tuache ujanja ujanja. Tukubali kuchongwa. Na kuchongwa sio jambo, unajua jiwe likichongwa kuna nyama zinaondoka. Jamani amina. Kuna nyama zinaondoka. Jiwe ili lijengee nyumba lazima lichongwe, linyooke. Kwa kuna sehemu za lile jiwe lazima zitaondoka. Kuna sehemu kwenye maisha yako lazima zitakuacha. Kuna tabia lazima utaziacha. Kuna mambo lazima utayaacha ili Mungu akufae kwenye maisha yako. Na hii sio ombi. Hii ni amri juu ya amri. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hii ni amri. Hakuna namna. Hakuna namna. Hakuna namna. Naomba tusimame. Hallelujah. Tunaanza. Kila ninachofundisha tunakifanyia kazi. Hiyo ndio kawaida yangu. Na hapa hatubembelezani. Hapa ni wewe na Mungu wako. Hallelujah. Wakati huu nataka tuje mbele za Bwana. Tupo kwenye maombi, lakini pia tupo chimboni. Huu ni wakati wa kuchongwa. Kama unajua una tabia ambazo unasema kabisa hizi Mungu nahitaji kuziacha, naomba upite mbele. Njoo tumuombe Bwana. Naweza kuwa ni tabia ambazo sio kwamba ni dhambi, lakini sio nzuri. Wewe unajua kabisa sio nzuri. Sio nzuri. Sio nzuri. Hazimpendezi Mungu. Wengine fungu la 10 sio mwaminifu. Hiyo pia ni tabia mbaya. Hautoi kwa uaminifu. Ibada umekuwa ni mtu ambaye haui kwenye ibada kwa wakati. Wewe ni mchelewaji. Unajua hata kuchelewa ibadani ni tabia mbaya kwa Mkristo.